Yeah, there's another one. I see you nearby, but then she was saying her husband does not satisfy her. She has tried, and then they went, I don't know, to a herbalist, akapewa dawa. I can't find the question here, but still she's not satisfied. She loves the man loves her, he provides, but he does not satisfy her in bed. They should see a medical, a doctor. A doctor. Na sasa kama msichana ndiye akona stamina sana, akona libido sana. Hakuna shida. Wakienda waone daktari, daktari atajua the problem. Some things it's good to go to the right professionals. Wende kwa daktari, awa explain the problem. Maybe there is a problem in the man. It can be corrected. And if it is about nutrition, because hata wanaume wa siku hizi pia wasichana wa siku hizi wana feed very silly things. How do you give a man bread in the morning chai? Then there is lunch ni chips. Chips and chicken. Jioni ni spaghetti or noodles. Really? A man need to be fed well. Sometimes tengeneza supu ya malenge. Weka kitunguu na malenge, utengeneza malenge mzuri, utengeneza kasupu kazuri ka malenge, uweke hizo mbegu hapo, kila kitu chemsha, weka kachumvi, weka kapilipili kiasi, nyanya, supu ya nyama utengeneza hiyo, and then you do what you create that those malenges anakunywa. Those seedlings za malenge hizo ni you don't need to go to herbalist. Nilisikia hiyo mimi kwangu napikanga. The next time you come to my house, last time ulinipikia rabbit. Nitakuonyesha venye inapikangwa like now niko na malenge saa hii. Nifunze. Actually, I'll tufanya show you. episode hapa tufunze hizo chakula. Nitawafunza. Unajua sasa si for example si young people like no I'm a young person. Tujui sana sana. Sasa ukisema asipewe mkate, sibu unajua mkate ndio tumegrow nayo. Lakini sometimes spend time and do good breakfast. Umpatie kasupu ka malenge kakiwa kametengenezwa vizuri, karange tu na tumafuta. Mafuta is nothing, mafuta is not good. Tumafuta tu tuko na kitunguu ile mzuri ya nyama, umkarangie vizuri, alafu you create that na weke kapilipili kiasi, na hiyo supu iko na hoho na nini, the greens, wachana hata na kina Royco, all those funny whatever, forget about them for a while. Tumia hizo. Huyo mzee akiendelea kukunywa hivyo, oh my son will have libido like madness. Tutakuja hapa kuzimazima moto. Okay, I think one of these episodes tutaongelesha about such things. Especially for the young women, young wives. Cooking or food. Me, I love cooking, Mononi. I really love cooking. Unakuta vitu kama broncoli. People don't cook those broccolis. Broccoli, by the way. Yeah. Those are the good foods. Kama leo mimi niliacha, kama nimepika hiyo. Ulipikia nini leo? Ka broccoli. Okay, sawa. Ulipika na? Na nini aje? Ulipika peke yake tu hivyo? Unakaranga tu vizuri na kaugali na unapika hivyo. Unajua kwangu kuna nyama different. The last time actually I went to Jennifer's, hata nilipiga picha na rabbit nikaweka kwa Facebook. Jennifer alinipikia rabbit meat, that's the first time nilikula rabbit. Alafu unaoku umetengeneza tu greens. She's such a good cook. Mimi siko nafikiri, unajua mimi naona kuna ngapa kwa mama. Siko unajua unajua kupika hivyo. Ka dry fry kazuri. Mimi napenda kupika. So me I like cooking nice things. Okay. So nataka tufikishe hapa for this episode. But then the other episode tutakuwa na maswali za single ladies. Za dating. Sasa at least leo tumeongea juu ya marriage. No problem. Thank you so much. Welcome, Yeah, welcome. Unatupenda advice. I really nakupenda sana. Asante. You have a special place in my heart. Oh, amen. I also love you so much, Thank Mamani. you. Thank And you. I know you will succeed. Better with people like You you. must I succeed. must succeed. So Jennifer is a counseling psychologist. She's a therapist, and she's amazing. And she also has a lot of experience. A lot of experience. Like she has a whole story to talk about in terms of relationships and marriage. So if you're going through something, please give her a call. Of course, she'll send you her charges. And you're doing it online because of COVID as well. I'm doing it online. Yes. Those who want to come on board, I do that. It's in the office. Whichever way, we will talk and we see the way forward. Okay. Thank you. Thank you guys for watching. Bye bye. See you the next episode. Bye. Tukiongelesha single women sana sana singles. Yeah. So Thank bye. You.